Za wakati gani unasema hii maskani inanifaa? Ni ile maskani ambayo tayari unaijua. Yaani hapa tunavyo maskani sio mtu katoka safari anakuja anakaa. Ni mtu ambaye kila siku ana kawaida ya kwenda lile eneo. Kwa hiyo anajua kabisa kabisa hali ya lile eneo ikoje. Kwa hiyo yeye ndo anaweza akapima. Mfano Uislamu unatuambia mfano riba, dhikru akhaka bima yakrahu, kumtaja ndugu yako kwa yale mambo ambayo yanamkera, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Unaangalia kwenye kile kijiwe. Topic sana sana zinazozungumzwa ni kitu gani? Kama utagundua ni riba, Allah anasema wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, baki zako ndani. Haya, namima, umbea, yani kuchukua maneno kwa huyu kuchonganisha maneno ya huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kabisa, la yadkhulul jannata namamun, haingii peponi anayechonganisha watu maneno. Ukifika pale kijiweni, unajua kabisa kawaida hichi kijiwe chetu hichi, fulani akiwepo lazima pachangamke pale. Fulani lazima aje na mpya, nani kafanya nini na nani kafanya nini, mpaka watu washikane. Kwa kama unajua kwamba hichi kijiwe kina tabia hizi na tabia hizi na tabia hizi, inatakiwa ujikwepe nacho. Kwa hiyo wakati gani tunasema mtu usiende kwenye kijiwe fulani, ni pale ambapo utagundua kijiwe hichi hakina maslahi na wewe katika dini yako.